Oya, nilicho kigundua, wanawake wa Tanga, Pangani, wana pepo yao. Achana nao. Oi, ebwana, nasemaje? Nasema hivi, nilicho kigundua mimi, wanawake wa Tanga, mpo? Wanawake wa Tanga, Pangani, wana pepo yao. Ngoja ni mzingue wewe. Wewe muni wa Tanga? Oi, ebwana, nasemaje? Nasema hivi, nilicho kigundua mimi, wanawake wa Tanga, mpo? Wanawake wa Tanga, Pangani, wana pepo yao. Kama umezaliwa Pangani, piga kelele. Ndomwambia mama.